Hatimaye mtandao umerejeshwa nchini Tanzania, na hii ni baada ya siku takriban 5 hivi kufungwa kufuatia machafuko ambayo yalikuwa yametokea kwenye uchaguzi mkuu, ambapo tunafahamu Oktoba 29 ilikuwa siku rasmi ya kupiga kura, lakini vile vile kulikuwa na kundi la watu ambao walijiorganize kutoka barabarani kupinga kile ambacho kimekuwa kikifanyika na kudai haki yao pia, ambayo wao wanaita ya kimsingi ya masuala ya reform kwenye mchakato wa uchaguzi. So finally, nadhani baada ya kuonekana kutokea kwa zile sintofahamu, machafuko ya hapa na pale, na mtandao kutumika kuinfluence watu wengi, basi network ikawa imeshushwa hapo. Kwa hiyo Watanzania wamekaa bila mtandao kwa takriban siku 5. Sasa leo jioni, baada ya of course zoezi la mchana, baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuapishwa pale Chamwino jijini Dodoma, jioni ya leo mtandao ukawa umerejeshwa. Taarifa mbalimbali zimekuwa zikiendelea kutumwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizunguka zaidi ni pamoja na kuonesha baadhi ya uharibifu ambao umefanyika kwenye baadhi ya maduka ama biashara za watu mbalimbali, ikiwemo superstars, watu maarufu, watu mashuhuri hapa nchini Tanzania. Mojawapo akiwemo Shilole, Shishi Baby. Kama ambavyo tunafahamu, Shilole amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao waliweka wazi kabisa hisia zao za kisiasa, ambapo alikuwa na supporti Chama cha Mapinduzi, ambaye mwenyekiti wake ama mpeperusha bendera alikuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka sasa of course bado yupo kwenye nafasi hizo. Lakini yeye ni moja kati ya wasanii ambao walionyesha interest za moja kwa moja na kushiriki kwenye baadhi ya kampeni mbalimbali za uchaguzi mkuu, hasa kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi. Ukiachana na yeye, yuko pia Diamond Platnumz, ambapo pia iliripotiwa kulikuwa na baadhi ya watu waliotaka kwenda kuchoma pia ofisi za Wasafi. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ofisi hizo watu hawa hawakuweza kufanikiwa kushiriki tukio hilo, na baada ya kudhibitiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini vile vile kuna taarifa ya duka la Juma Jux ambalo liko pale Afrika Sana, mitaa ya Sinza. Duka hilo limeripotiwa kwamba waandamanaji wamevunja na kuchukua baadhi ya bidhaa, ikiwemo nguo mbalimbali za African Boy, wamezivaa na kuingia nazo mtaani, wakubeba wamebeba. Kwa hiyo kumekuwa na taarifa za namna hiyo. Nakupa highlights za kile ambacho kimetokea, in case kama ulipitwa na haufahamu chochote kitu ambacho kinaendelea kwa hawa masuperstar wasanii wetu juu ya tukio hili la uchaguzi mkuu, pamoja na vurugu ambazo zimetokea hapa siku hizi 2-3. Duka pia la Billnass Mafioso Bwana Nenga limeonekana kuchomwa moto, Nengatronics pale Sinza, ambako footage mbalimbali zilikuwa zinaonyesha waandamanaji wamefika katika hilo eneo na kuchoma moto ofisi hizo. Lakini vile vile inaripotiwa wapo baadhi ya watu ambao wameondoka kabisa na simu zilizokuwepo dukani hapo. Kwa hiyo taarifa zimekuwa zikienea kwa ukubwa sana. Wako wanaodai kwamba hata nyumba ya Diamond Platnumz kule Madale imefanywa uharibifu mkubwa. Lakini vile vile baadhi ya nyumba za viongozi na vitu kama hivyo. Hakuna taarifa rasmi kwa hiki ambacho tumekuwa tukikizungumza hapa. Ni taarifa ambazo bado zipo kwenye mitandao ya kijamii. So sisi kama podcast pia tunaendelea kusubiria taarifa rasmi za jeshi la polisi pamoja na mamlaka husika, wao watuletee ukweli ama undani wa haya mambo ambavyo yamekuwa yakizungumzwa na kupostiwa kwenye mitandao huko juu ya uharibifu wa mali za mastaa waliokuwa wakionesha wanasapoti upande wa Chama cha Mapinduzi. Kuna clip inamuonyesha Shilole akilia baada ya tukio hilo la kuchomewa ofisi yake maeneo ya of course hapa Dar es Salaam, lakini kuna taarifa pia hata ule mgawa wake wa Dodoma watu wamefanya uharibifu pale. Umeona bwana. Kwa hiyo taarifa ziko hivyo. Lakini vile vile jioni hii nimeona duka la Sodox 69 limevunjwa na watu wameingia, wamechukua vitu, nguo na kila kitu. Juzi pia nimeona wakati mtandao ulipokuwa umerejea kwa muda mfupi, ndugu yetu Sharubaro wa Insta na duka lake pale Magomeni ameonyesha masikitiko makubwa baada ya
vijana pia ama waandamanaji kuvunja duka hilo na kuingia ndani, kuchukua kila kitu na kuondoka nacho. Kwa hiyo akawa anahoji, bwana, mbona mimi sijashiriki kabisa kwenye haya mambo ya masuala ya chama kama ambavyo pengine wamekuwa wakituhumiwa mastaa, celebrity wengine, kwa nini mimi nimefanywa hivi? So ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea kwenye mitandao, na sote kwa pamoja kimsingi kwa uharibifu ambao umetokea, bila shaka tunaungana na Watanzania wengi kulaani vitendo hivyo, lakini vile vile tutoe pole, ama mimi binafsi nitoe pole kwa kila mmoja ambaye ameguswa na matukio yaliokuwa yametokea, miili ya watu ama watu ambao tayari wametangulia mbele za haki kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, watu ambao wamepoteza ndugu zao. Kusema za ukweli, mimi personally ama Upupu Podcast tunatoa pole na tunazitakia roho za marehemu zilazwe mahali pema peponi. Amen, kwa tukio hili ambalo kiukweli limekuwa jipya kabisa kwenye nchi yetu na experience kwa mara ya kwanza. Nimepitia kwenye mitandao huko, nimekutana na clip moja unasema kwamba bwana Diamond na familia yake walikimbilia pale nchini Kenya. Lakini wapo watu wanaodai kwamba wakawa wamewatoa na wakasema kwamba Kenya sio mahala salama kwa wasanii wa Tanzania kukimbilia katika lile eneo, kwa madai ya kwamba hata wa Kenya wao kuna baadhi ya vitu hawajapendezewa navyo. Kwa hiyo ipo ripoti inasema Diamond na familia yake imekimbilia Dubai baada ya kutokea kwa vurugu hizi. Ukweli bado haujafahamika, kama ambavyo nimesema mwanzo, tunaendelea kusubiri ripoti za viongozi pamoja na mamlaka husika watujuze juu ya haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea. So kwenye media moja pale nchini Kenya wakawa wameshare taarifa hiyo ya kwamba kuna media hii hapa, naomba nikusomee hapa hii taarifa kilichoandikwa na Diamond alichokijibu kupitia page ya Instagram ya Jamii Diary. Hii bila shaka ni hiki ni chombo kutoka pale Kenya, kikawa kimeshare picha ya Diamond na wakaandika hapa, Diamond Platnumz akimbilia Dubai baada ya Wakenya kwenye X kumpa saa 6 kuondoka katika hoteli maarufu ya Nyali. Sasa posti hii imepata engagement kubwa sana. Of course imepostiwa siku moja kutoka leo, kwa maana ya jana. Sasa umeona baada ya kuandika hivyo kupitia hii post ya Jamii Diary, Diamond akacheka pale akaandika media. Umeona bwana. So hii comment yake ni kama vile hakubaliani na hiki ambacho kimeandikwa. Pengine hakuna ukweli wa hiki ambacho kimezungumzwa, ama kama kina ukweli yeye mwenyewe anafahamu. Kwa hiyo kumekuwa na taarifa za namna hiyo, sintofahamu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi kama kawaida Dr. Upupu Podcast ipo hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa za wasanii, na nitakuletea footage mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyesha of course uharibifu kwenye baadhi ya maduka pamoja na rasilimali za mastaa wetu hapa nchini Tanzania. Uone namna ambavyo imekuwa. Anyway, wewe una mtazamo gani kwenye hiki ambacho kinaendelea juu ya malalamiko ya wananchi kulalamikia mastaa wao kutokaa upande wao na reaction ambayo wameichukua dhidi ya mali zao pamoja na kila kitu ambacho kinawahusu wao? Upi mtazamo wako kwenye hili? Usiache kuniandikia hapa kwenye YouTube ya Upupu Podcast, na mimi nitapita na comment zako, lakini vile vile nitasoma. Mwisho kabisa nazitakia roho za marehemu, au naziombea roho za marehemu mahali pema peponi, amina, zilazwe, lakini vile vile majeruhi wote wapone kwa haraka, na tuiombee amani of course nchi yetu, mambo yarejee kama kawaida, lakini vile vile kufuatwe na misingi ya haki, uhuru na usawa.